wakati akicheza na Richard Okwan. Rasanyone! Kula basela ile. Batis chota chama. Nicola Jion. Chama bado. Anamwekia Kutei. Emmanuel Okwi. Pikachu. Russell fiatua bakora moja. Ikala crossbar ama mtambao wa panya. Goalkeeper asingefanya chochote kama ule mpira unge. Mohamed Hussein Chama Gratus Jonas Mkude. Mwana ukome Jonas Mkude akipokea pasi ice cream ya maziwa kutoka kwa mwamba Lusaka. Triple C akakontrola kuachia bomb kali. Akashuka na mashetani wekundu jumla jumla. Tazama Clatous Chota Chama Triple C mwamba Lusaka. Akajisetia. Akatandika mti moja goalkeeper. Alan Chiba alijaribu kudive. Brother. Familia na kutegemea brother. Ukitegua nyonga itakuwa madhara kwa familia. Patrick Musa Msuchebe.